game imekuwa first half, at least the opponents wamekuwa na upper hand the game in the first half, and we capitalized a small mistake that we did and wakati punish, but we tried, the boys tried, came back in the second half wakajaribu vile wanaweza, even though luck was not our side. Kapen kwa vile matokeo kama kawaida, sisi ndio underdogs number one, mwaka wetu wa kwanza kwa ligi, so priority yetu ya kwanza ni kusurvive kwa ligi, so kama vile tulikuwa tumepanga maybe toke na point huku, lakini Mungu akutupa. I think the next game we'll keep on trying, pushing, do the little things better. Najua vijana wadogo wako na bigger room to learn. Now this is one of the learning process. Hii kufungwa kwenda away under different conditions, na different kind of weather. Pole pole watakuja kuwa pango. Next, going back to the drawing board. Nilivyosema doing the atuhitaji kitu kubwa, timu haihitaji kitu yote kubwa. Ni utu tu vitu dogo tudogo ndio tuende tukarekebisha, lakini ni twingi. So narudi kuzirekebisha.